Baba, shikamo. Marahaba. Mfamasia, samahani, babangu na shida kubwa. Nimetoka kupima juzi, nimekutana na gono. Leo nimepima na mimba. Kwa na mimba na gono? Ndio. Na nilitaka unisaidie kitu mfamasia, nitakulipa chochote kile. Kitu gani? Gono mimi hajanisumbua akili sana, maana tutatumia dawa. Nataka kutoa mimba, sipo tayari kulea. Kwa hiyo nataka dawa ya kuua kizazi kabisa au kukuziba mchano usipokee yai mpaka ukitaka mwenyewe au ataka pashonyo kabisa pasitumike tena? Sijakuelewa. Utaelewaje akili na inawaza mauaji? Umepambana kuongonoka, Mungu amekupa mtoto ili upumzike ule. Maana amekutuliza kiimani, umeshindwa. Kaona akupe mtoto upumzike, wewe unaua. Na gono lako la kuchimba gono bado bichi. Mpaka kwa nje inaonekana mimi sitoi mimba, labda nikupe sumu. Babangu, ulikuwa unaweza kuniambia vizuri na nikaelewa taratibu tu. Nikaenda pharmacy nyingine. Na sio kunipaukia kama na shida ya masikio. Hautoi mimba ni wewe. Kwa wengine huduma napata kama kawaida. Usinipandishie makasiriko Kabla biashara mbaya, hasira usilete kwa wateja. Betha. Michael, ni wewe? Oh my God, jamani Michael. Wow, jamani za siku. Ni mwaka na nusu sasa. Nipo, nilikuwa nje ila sasa hivi nakaa hapo mbele tu, vituo vitatu mbele. Hapa napitiaga dawa, duka langu pendwa la dawa. Nasumbuliwa sana kichwa. Jamani, ila sasa hivi umekuwa HB. Betha bwana. Kwani bado upo single? Ndio. Na unajua kwako nilivyokuwa jamani, na ukumbuka Michael. Na ukumbuka kweli. Michael, wewe ni mteja wangu. Acha nikwambie ukweli. Kwa tatizo lako la kichwa lilonalo, navokujua kwa ufupi, hii Israeli ukirudiana nayo itakuua kwa wiki tu. Unaongea utumbo gani wewe mzee? Wa ng'ombe, maana mbuzi una shombo kali na kulita mzee ukome sikutoa ushuru kwa Zakayo. Wewe ushauri wako nitakupa mwisho. Tulia kwanza naongea na mteja wangu. Michael, pampa luka mlango wa chuma ukiufungua hauna huruma. Ule mlango wa chuma ndo huu sasa. Ukiufungua umekufa na gono, kaswende, UTM sambao itasambaa mwilini, utakufa na pressure na depression ya kizazi. Madaktari haturuhusiwi kutoa asili za wagonjwa. Ila sio kwa huyu muuaji. Hapo alipokaja kutoa mimba, hayuko tayari kulea. Tena mbali na huo uuaji wake ameungua na magonjwa ya dunia na hana hata wasiwasi. Na nukuu maneno yake. Alisema mimi gono halijanisumbua sana akili. Maana tatumia dawa. Nataka kutoa mimba sipo tayari kulea. Haya, mtu ameshakufa na magonjwa ya zinaa, bado muuaji wa mayai machanga. Mwili umetawaliwa tu na vifo. Bado hapa alipo na kuchekea. Umpeleke kwako. Mkirudia nayo nakwambia utakufa na gono la ubongo. Si unauma kichwa? Kitaseparate. Mpeni ushauri. Huu nyendo mnayemjua. Ila kurudia naye Brodet na sokwe atakuzalia kiumbe chenye akili ya kibinadamu, kitakuingizia hela na kuletea watalii. Ila sio shoka la magonjwa. Atakuchinja chanja na UTI kuni yako haitawaka hata uimwagie petroli. Yaani kiufupi huponi. Binti. Cheti cha ukahaba kinatolewa hospitalini. Graduation yake inafanyikiaga makaburini. Umepewa mchano uchanie magonjwa au chanue dunia wa kuleta watoto. Yaani sehemu ya kutambulisha umegeuza kinu. Ni kutuangia tu nguvu za kiume za watu na kusuuza. Hautaki kipitishe maji. Sasa unatuangia kila siku, wategemea kisivunjike. Kizibe kisipitishe hata hewa. Yaani bora ungekuja kutoa mimba kavu. Yaani umekuja kutoa mimba na magonjwa juu. Ni kutoa mimba vibaya ni kuue. Ufike mbinguni huko iandikwe marehemu kauliwa na yombo akiwa mgonjwa wa dhambi. Maana magonjwa yako yote ya dhambi. Gono inakuja bila kuvua nguo. Kaswende inakuja bila kuvua nguo. UTI inapitia puani. Punguza dhambi binti. Mungu amekupa baraka. Kama una shida na kizazi, kingoe kiwe kwenye picha ambao unakumbuka. Endelea na umalaya. Tufanye naweza sasa kutoa mimba. Nikutoe mimba. Michael, huyu amesha staki. Nakupa dawa. Kwa kuwa unamjua, mchukue ukitoka naye hapa nje mtelekeze popote. Huyu atakuwa sawa baada ya dakika 5. Hapo haelewi yuko wapi. Naomba pedi. Mpaka ameingia kwenye siku zake na ana mimba ila kuchanganyikiwa. Haya, pedi ngapi mama? 3. Nenda kuvaa familia.